Amen. Watakutaja. Amen. Nasema watakutaja. Amen. Nasema watakutaja. Amen. Waambie watu, wajulishe kitu gani Mungu amefanya maishani mwako. Je, amekuponya? Je, amekupa mtoto? Je, amekuokoa? Je, amekutakasa? Je, amekubariki? Je, ameongeza ukwasi na mali? Je, amekupa heshima? Je, amekupa karama? Nini ambacho Bwana amefanya? Waambie katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili. Jambo la pili. Usingoje kulaumiwa kwa kukosa kuwa na shukrani na kumtaja Kristo. Unajua Mungu anawalaumu watu. Sisi hatujui. Kumbe mbele za Mungu tukitendewa jambo, hatusemi Mungu anatulaumu. Sasa ogopa sana kulaumiwa na Mungu. Usisubiri mpaka wachungaji waseme ndugu yetu fulani Mungu kambariki kwa kitu fulani. Ndugu yetu fulani Mungu usisubiri, sema mwenyewe. Kwa sababu usiposema umefunga mlango wa baraka. Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka sura ya 17. Luka sura ya 17. Mstari kuanzia 12 hadi 19. Luka 17, 12 hadi 19. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Akasimama, wakasimama mbali. Wakapaza sauti, wakasema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mmoja katika 9. Umeona tatizo hilo? Umeona tatizo? Hii inaonyesha jinsi ambavyo watu hawana shukrani mbele za Mungu. Mmoja katika 10. Manake ni 1%. 9% haijaja. Na hiyo ndio tatizo la kanisa. Unaweza ukadhani Yesu afanye miujiza katikati ya watu. Unaweza ukadhani Yesu abariki watu. Unaweza ukadhani watu waenda kanisani kama dini, atuji hapa kama dini. Sisi wote tulikuwa na dini zetu. Tulitoka huko kwa sababu hatukuona miujiza. Wengi tumekuja baada ya kuona Mungu anafanya kazi. Kama kuna watu hapa, hii ndipo refu ni dini yao. Labda ni wale waliozaliwa juzi juzi kwenye wazazi wao ambao wako humu. Na nawaambia kina promise, hii sio dini yenu. Mpata experience ya kukutana na Yesu. Kwa sababu ikiwa dini ni shida, utaishi kwenye dhambi, utaishi kwenye uovu, utaishi kwenye shida. Lakini kama ikiwa ni ujuzi halisi, kwamba umesaliwa mara ya pili, utaenjoy kuwa kanisani kwa jina la Yesu. Hautaamshwa asubuhi kwenda kanisani. Hautaambiwa piga pasi nguo za kanisani. Hautaambiwa andaa kanisa. Utajikuta kuna msukumo unataka kwenda kanisani. Kuna msukumo wa kupiga pasi. Kuna msukumo ndani yako. Amina. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Mungu atuepushe na lawama ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mmoja akatoka pale kama rukaruka kwa sauti kuu sana 16, akaanguka kifudifudi miguuni pake. Akamshukuru, naye alikuwa Msamaria, tena hakuwa hata Myahudi. Wayahudi wote wamesepa kwamba sasa watanitambua mitaani. Nilikuwa na ukoma, mademu wanitaki, sasa sina ukoma. Nilikuwa na ukoma, sipati kazi, sasa sina ukoma. Nilikuwa sina shida. Ndio maana unakuta mara nyingi wa Kristo wakipata mali wanaacha wokovu. Kwa sababu alikuwa na mke wake akimwangalia anaona kama giza giza. Sasa akipata hela tu anatafuta waliojichubua. Sio ngozi zao hizo. Wanagiza kuliko la mkeo. Lakini mikorogo watakufia mikononi yao. Na kuambia wanagiza kuliko la mkeo. Wamezaliwa weusi kuliko mimi. Sema amina. Sema amina. Pesa zisikuchanganye. Mali zisikuchanganye. Ukwasi usikuchanganye. Baki katika neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa 17, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10. Yaani Yesu ni kama anajiuliza, ina maana wale 9 hawakupona? Lakini na hakika wamepona. Hawakutakaswa wote 10. Wale kenda wa wapi? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana? Sikiliza lawama Mungu. Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Ni lawama imeangukia Waisraeli. Ni lawama inaangukia kanisa.
hawakuonekana waliorudi isipokuwa huyu mgeni. Mstari wa 19 akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Sio imekuponya tena. Kwa sababu sasa amekuja kwenye stage nyingine. Waliponywa kabla ya wokovu. Walipomwambia Yesu tutakasa, akamwambia nendeni, akamwambia habari za wokovu. Wale 9 ambao hawakurudi ndio wokovu wameokosa. Yule mmoja aliyerudi anaambiwa sasa sio tu umebaki katika uponyaji, unakwenda kwenye advance level, unakwenda kuzaliwa mara ya pili. Anamwambia imani yako imekuokoa, sema amina. Mwambie jirani yako usibaki katika uponyaji peke yake. Usibaki katika baraka za fedha peke yake. Usibaki katika baraka za kaida peke yake. Tusogee mbele mpaka wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Utaupata kwa jina la Yesu. Usisubiri lawama ya Mungu. Usisubiri paka Mungu anungunike kwamba je akuponye wote. Jitoe haraka kwa shukrani na shuhuda katika jina la Yesu. Tatu na mwisho, jishushe. Jishushe kama Daudi. Unasema kwani mjoa amesema kama Daudi? Sikutaja baadhi za Daudi mwanzoni. Lakini nitakuonyesha Daudi jinsi ambavyo alijishusha mbele za Mungu. Ndio maana alisema katika sura ya 23 kwa tumesoma kwenye Samueli wa 2, akasema maneno ya mwisho ya Daudi ya mtu aliyeinuliwa. Jambo la tatu, jishushe. Mungu anapokupandisha kimaendeleo, kibaraka, kihuduma, zidi kuwa mnyenyekevu. Zidi kupenda watu. Zidi kujali watu. Waonyeshe watu wa upande wote waliokuzunguka kwamba asili ya nguvu yako, asili ya mafanikio yako, asili ya baraka yako ni Mungu. Yaani make sure wanajua hivyo. Usiwaache watu katika mawazo wakafikiri ni mchawi kama wao. Usiwaache watu kwenye mawazo wakafikiri wanapokea rushwa kama wao. Usiwaache watu kwenye mawazo wakadhani kwamba ni Freemason. Usiwaache. Waambie mimi na mcha Mungu, asili ya hizi mali, asili ya utajiri, asili ya hii baraka, asili ya hii familia ni Mungu aliye hai. Wajulishe. Amen. Kwa kujinyenyekeza. Katika kitabu kile cha Samueli wa 2 sura ile ya 6. Samueli wa 2 sura ya 6. Biblia inasema, tusome kwanza mstari wa 16, tutasoma mstari wa 20 mpaka 22. Samueli wa 2 sura ya 6. Tusome mstari kwanza wa 16. Hata tusome mstari wa 20 hadi 22. Samueli wa 2 sura ya 6. Umeshafika pale? Mstari wa 16 Biblia inasema, ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mjini Daudi, ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza cheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Daudi hakuacha ibada mbele za Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa mfalme, lakini alipoona tumeingia katika uwepo wa Mungu, Biblia inasema aliruka, akacheza, akajinyenyekeza. Hata kama tunakwenda na mafanikio makubwa kiasi gani, ukifika wakati wa kuimba tunasimama wote tunaimba. Amina. Ukifika tukata kuabudu tunaabudu. Acha mkeo akuone unaabudu mpaka machozi yanakutoka. Amina. Akikudharau ni laana yake. Ndio anasema Mikali binti Sauli alipomcheka Daudi kwa sababu alikuwa anaabudu kwa machozi, Biblia inasema Mungu akamfunga tumbo wa kuzaa. Daudi mbele za Mungu alijishusha. Tusifikie mahali kama baadhi ya waimbaji. Wakisha kuwa waimbaji wakubwa, wao wakati wote wanachezea simu tu. Mkisema tusimame tuabudu, wamekaa wanasubiri mpaka waseme sasa tunamleta kwenye wimbo wake. Alafu kwenye wimbo wake watu wasiposimama kucheza anajisikia vibaya. Anahamasisha watu wacheze, lakini wakati ambapo nyimbo zingine zinaimbwa yeye kaganda. Daudi hakuwa na roho hiyo. Maandiko yanasema Daudi alipoliona sanduku la Bwana, ayupo katika uwepo wa Bwana, akaona Mungu amerudi kwa Israeli, Mungu amejidhihirisha, Biblia inasema akaruka, akacheza, akaabudu, akasifu, akaimba bila kujali kwamba yeye ni mfalme. Amen. Tukiwa mbele za Bwana cheo chako weka pembeni. Amen. Tukiwa mbele za Bwana utajiri weka pembeni. Unakuwa mbele za mfalme wa falme, Bwana mabwana, Mungu wa miungu. Unakuwa juu mbele za Baba wa mbinguni. Unajinyenyekeza, unaabudu, unapiga magoti, unagalagala. Acha watoto wako kutazame. Hivi vitoto vyetu ambavyo havijajaa Roho Mtakatifu, wakiona unagalagala vinakuangalia hivi. Baba anaumwa au?
Viache vikuangalie. Usiombe maombi ya kisarabu wanaotaka wao mikono mifukoni. Haleluya. Huko unapiga unapiga ngalo. Oh, umeshakunywa masoda, maombi gani? Masoda yamejaa anatoka gesi tu. Oh, haleluya. Watoto hawatajua Mungu alikokutoa. Watoto wamuone mama kapiga magoti analia mbele za Mungu. Watoto wamuone baba kapiga magoti analia mbele za Mungu. Alafu baba akitoka pale ni bosi mbele za watu. Baba akitoka pale ni mkubwa mbele za watu. Watu wanasema, hivi baba inakuwaje? Mbona ukiwa mbele za watu unaonekana unalia unalia, ukiwa chumbani unalia, kwa nini unalia? Kwani inakuwaje? Niko mbele za Bwana. Amen. Niko mbele za Mungu wangu. Aliyeniinua nyinyi ambaye leo mnaniheshimu pasipo yeye, mimi nisingekuwa kitu. Amen. Jinyenyekeze mbele za Mungu. Amen. Mstari wa 20 sikilize. Mstari wa 20. Biblia inasema,